Habari za kutwa nzima leo na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Upungufu mkubwa wa viashiria vya mvua unaonekana katika maeneo mengi ya nchi yetu, isipokuwa ni sehemu chache tu ndio vinaonekana kuwa na viashiria vya mvua hivyo. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu katika maeneo mengi ya nchi yetu kuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye hali ya ubaridi wa wastani, huku kiwango cha chini kikitarajiwa kufikia nyuzi joto 9 katika mji wa Njombe, ikiwa ni kiwango cha chini zaidi ya maeneo mengine yaliyopo hapa nchini. Kwa siku ya kesho ni matarajio yetu katika mkoa wa Kagera, Geita pamoja na mkoa wa Mwanza kunatarajiwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua, huku mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua nyepesi kwa maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo yaliyosalia yanatarajiwa na hali ya mawingu kiasi yenye vipindi virefu vya jua. Na kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania kwa usiku wa leo tuna la ziada. Tafadhali tukutane tena kesho mida na nyakati kama hii. Asante na nikutakie usiku mwema.